sikio nilikuwa na basi. Akakuja akadongelesha miguu. Na mimi kuna kumbukaga tu. Alisemanga basi. Ndio kitu nilisikianga juu. Ile tu najua ni kubwa. Watu walikuwa wengi. Alikuwa anaongelesha. So mimi nilikuwa tu wao kwetu bwana. So nakuta kujaribu kubalansa kitu yako itabidi uongeze. Hiyo wape itakuwa rahisi na nakugaranti ukiweza kaa ngumu hadi mwisho utaona results. Then pia mwambie niishi na Kiswahili kama ni maths mimi nilikuwa nafanya maths ni practice nilikuwa nafanya daily at least wana wadi kuna vitu kiangalia hizo vitu vyote vinaweza shida nilikuwa nafanya sana biology physics chemistry mostly strategy ya tatu tena ilikuwa nikifanya hata maswali ama nikisoma kile sema ni nitrogen na compound ipate tu kuna madiselei na natafuta tu vile naenda kwa mwalimu ni sijui kama kuna mafigeso senye kuna wanafanya wanafunza subject fulani ndio senye nilikuwa naenda kwa walimu naenda nakaa na wao ama hata usiku na jaribu kuwatafuta. Unajua walimu pia ni watu busy, lazima uwatai ujue siwe pekee unataka kuwaona. Sasa mimi nilikuwa nang'ang'ana nachukua hata subject tatu care maths physics ujui utapata mwalimu gani akiwa so ukienda na hizo upate wa kema yuko physics day pata huyo yuko maths. Sasa hiyo ndio ilikuwa subject yangu ya hiyo ndio ilikuwa ilikuwa na consult walimu. So ukiweka hiyo ujue ofisi yako ongeza watu eti na ukae nini kuwa na mwalimu wako si mwalimu then pia ukuwe kuna mmoja pia anapemkali unaona pende exam nando namwambia ndo hii chukuli ni yangu ndo hii result yangu naangalia from maths uwesa kuokianisha sema ni mimi mesa nakwambia hii na kusumi wangu mimi mwalimu wangu wa anasikiti alikuwa anajikuza kuweka kubana every time tulikuwa tukipitia results ananiambia English kupata A alikuwa ananiambia hivyo kila saa naona so ananiamkali ananiamkali so nafaa pia ukiwa kuwesa then mwake pia Mungu ndio then tukirudi kwa hii maisha inje sasa hivi tutaenda home najua kuna form ziko nyingi kuna nini mimi niko na marafiki zangu walikuwa wanajienjoy. Sasa walikuwa wanajienjoy hivyo kuja shule pia wanalala unaona najua pako ipo population nyingi kuna watu wataamua nikitoka hapo wataamua but kuna wengine wataamua yes kutaki iishi asema sasa kuna watu pia walikuwa hao wameamua huko masomo bana kuzani na hiyo so sahii mimi nilimwangalia unaona nilikuwa naenda dom napata wanapiga mastori wanaganda nakuja nachukua huko zangu na class. So sasa hivi kimo vile tumemaliza hivi anashangaa unaona juu aoni future walionicheza wakiwa shule wakiwa huko walikuwa naenda hizo mafomu na nini so sasa hivi wanasema tu wanawisha hiyo wangeribiti hadi wafanye vizuri na mashauri change huko mbele. So ukiwa hapa shule na juu unaona tu shida unaona shida leo nafikiria ndio mkenda huko kwani wewe sina kupea ukienda huko labda tu hiyo seti hiyo anakuta soma subject nyingine unaona hizo seti sita ndio tu kifika kompone hapo na tayari acha tu mbona mfo kuna tayari tu kwa hiyo baada ya kupea nchini hiyo mostly mimi nilikuwa na labda late ni hizo kazi za walimu nilikuwa nafanya unaona unajua tu kazi za kompo pia kama kem zinachini kompo So, unapo ujitengea foundation. Na mimi najua hizo ni development for nazo.
unachukua zote usomaje sasa. So ukikuja shule unamani tena na sasa unachukua hii maths, unachukua hizi subjects zingine na sasa. Sasa pia lazima ukuwe mjanja. Mimi ndio mjanja nimefanyia. Unajua wasio wanaanza kushangaa. So unaweza kaa tu usome. Ukiona mchana ni ngumu, gari mimi mchana ni ngumu na nishinda. Ndio mtu yote zinafanyika. Sasa hadi saa kumilia nikuwa na lala mchana, nasomba usiku, na lala mchana, hiyo ni ngumu. Nakuja shule napata, watu wanangangana na seti, unaona blossoms, kirefu, amekaa nao wani mta bea mbaniza, anaisoma tu baada, huo ulisha isoma wani. Sene nasoma hiyo, huo nasoma kuyo na nanoa, nilijipanga, ya kiyo huo nikuwa na nilijipanga. So, mimi mbele kukuwaka hivi, najua nishida mbaniza. Hadi mimi nilikuwa naona shida, unaona? Si ati mimi nilikuwa nakaa hapo na naona mimi nakuwa na magumu. Ndio nilikuwa naambiwa sikuwa na nini sana, nilikuwa nakaa chini na kufikiria. Chini ya Borosai. Hapa Nyanza na Maranda. Nasema na kuna kama, si ndio? Hata tukuja hapa, hapa kuna Lions. Sijui kuna nini. Kuna Marani, kuna Kenya High. Sasa nilikuwa napiga hesabu zangu na kanisani voice. Hao tu hizo shule zote zikitoa moja moja. Hapo sio ni kama Borosai ninatoa tu 10 hata mmoja. Sasa nilikuwa tu nasoma hivyo nasema, "Doni bita wase lazima ni work hard," unaona? Unajua hiyo already hapo no motivation. Juu angalia mtu kake shule kake ni Kenya High. Every year lazima atoe mtu 10. Sio kama mdogo Kenya High na nakonga na mwana, najua tu ni obvious. Nakuwa kutensi hiyo. Hiyo ni motivation kwa laki baki. Mimi kwa hapo, hai, sije wana mse. 2019, mwenye lijaribu walikuwa na mbakati hii. So, mimi likuwa tu hapo, sioni hoax, but ilikuwa tu na jifushu, naona. Ilikuwa najua nenda kupata A. Sasa ningesoma tu kawaida nipate, but nilikuwa nataka kuingine. Nilikuwa nataka something more, naona. Juhu likuwa na jifushu. Sasa, soma hivo, hiyo siku zinatangazwa hati nashimuka. Sikushtuka sana, but nilikuwa naambiwa, but sikuwa naamini. Nilikuwa nimepiga hizo hesabu za Alliance, Pagani, unaona. So sasa hivi niko hapa hivi, niwe ndo naona, unaona. Mimi hao watu walipata 400 max, unaona. Kulili wako mbele yako, unaona. Ukigrade talent yako level 10, sio tena yani kwa hao walipata 430, hao walikuwa level 10. Mimi na 90 yangu semi nilikuwa level 8, sio? But sasa nilisema mimi nilisema hawa kisa ni labda wako na kitu kingine, sio? But hata waka hadi kidogo ndio kwamba nimeingia. Wewe unaweza kuwa hata kujiuliza but hauta waka hadi kidogo. Wewe unaweza kuwa hata waka hadi kidogo. Ndio hiyo ni kisemi chenye nishapata kwa nini hata kinaingia. Hadi mimi najua watu walioshinda max but unaweza waka hata kama wao, unaona? Yo mimi nilikuwa nalikalia tu impossible, na kwa nalimbia halani kumataka kukwede mpene nilikuwa tu nakaa impossible kabisa. So ajue sahi na jue neza kwa nakaa impossible kwa ukikaa tu chini nye uzuri mko na siku mingi. Mimi nilikuwa nimeanza progress yangu COVID-19 ikakuja ikanitoa target. Nilikuwa tulende zo miti saba nilijaribu but ilikuwa going kiasi kajaribu. Sasa kurudi zote hamsini, imagine nikitumia zote hamsini nilikuwa napitia. Unajua ukimbingi hii shule napiga sikuwa ananiambia tu na msichana mwingine ilisoma ni pena kwa Alliance ananiambia huyo saa kumi alisoma biology KB kwa mkomanda kwa wako akachukua ya kema akaisoma akachukua ya physics akachukua sijia hii. Sasa kwa hapo nafikiria ni huko kufanya kitu. Anakwambia ukuwe kote mshinde mtukua huyu. Ai, nasema. Nasema hiyo. Sole, hiyo mtukio mtu mwenye haka impossible mtu. Uwe jaribu, uwe fanya best ya hapo. Nawa na mwendo kini mjambia, hata waka mkini. So, nisha wapea strategi za kupasi. Najue mkishi na kiswalini unasibua sana. Mati pia ni wapea kane kila siku. Hiyo ni nimebaki, mwosi ni kusoma. Then kwa hizi sciences, focus kwa practical sana. Mwana, practical na hapo coach. Najua hapo practical inasumbua waka sana ni mkemu. Kemu kwa mkosi yushi ya kemu. Hiyo practical.
Solomon na Solomon. Kupata 14.0 unapata hiyo table ni 5 marks. Kupata 14.0 unapata 5 out of 5. Kupata 14.1 ama 13 na then kwa Solomon na 0.1 sio unapata 4. Ukipitisha anything away from that, hiyo ni 3 marks. So hapo ni 2 marks. Ulimi ushapoteza, unaona? Vitu ya kumesha, unajua kumesha kushane na ya huyo mwalimu. Hiyo unajua sasa vitabu kumaagisha. So, hiyo yeah. Ilikuwa 2 marks ishaenda hivyo. But, uko na 13 bado. Sasa, kemu unaweza kuwa tu unafanya practicals. Kitu cha kusaidia sana ni kukaa na mwalimu. Unajua hizo vitu za kisomea ile zinake sense. Sasa kwenda tu kwa mmoja mwambie mimi naye hapa sio soma hii na sio ufanye practice na mpelekea na kuelezea utakuta tu umeiva umeiva ukabi practical ya mwisho nilipata 29.40 ya kile nikasema hapana. So nikaanza kwenda huko kwa huyo mwalimu. Sasa nikaanza kufanya zingine, nilikuwa na miss hizo maximum